Mwafanya nini nyinyi? Tunashikana shikana. Dadangu, wamjua huyo kijana? Aha. Huyo kijana ni muone kama nini huyo? Si ni kweli? Nishaacha uhuni. Uliacha lini bilisi wewe? Ah, tuendeleeni. Natumai mshamaliza mwaka zenu. Bado kidogo. Nani wale sema hivyo? Simba. Haya, njoo hapa na simba wako. Njoo. Wasikiaje? Tamu nasikia. Tamu kama siasa za Kenya. Kuna mwingine hajamaliza hapa. Tafadhali, kama wajijua hujamaliza homework, simama wima. Sawa, sawa. Wewe, nimesema wale ambao hawajamaliza homework wafanya nini? Wasimame wima. Kumbe mko wengi hivi. Alafu juzi, kuna watu wawili walikopiana. Tafadhali, kama wajijua simameni kabla sijawataja. Kusema mjijue, sindia? Wewe KMS ulipata ngapi? 001. Na wewe KMS ukapata ngapi? 001. Kwa hulu kwa ni upumbavu mwanaonyesha. Sasa nyinyi nyote, mtosha vyo vya walimu tamzima. Tumesikia? Yeah! Sema naam, sio yo. Upumbavu. Alafu kuna swali watu walifeli. Mtu ameulizwa, rais wa tano ni nani? Mtu asema Chibukati. Msicheke jamani. Tena ni wewe hapo. Nikupatia adhabu gani sasa? Nisafisha mtaro. Haya, njoo kwa safisha mtaro. Njoo kwa safisha mtaro, kijana mzuri, eh? Mbavu.